had to think on their feet. Nia na lengo ni kujaribu kuruka sila adults ambazo tunapata kwa program. Ndio kwanza tuende kwa hiyo adults nikirudi nyuma kidogo. Wale wazazi walituletea hii shida mpaka tukapata hii changes ya program. Hata watoto wao kabla waende kwa program ya kwanza ya Tambere, hao watoto sita tayari walikuwa wameanza kutusumbua wakiandika emails kwa embassy na kuandika emails kwa university. Na nafikiri wakati ya sensitization niliwaambia. Na hakuna kitu ingine tulikuwa tunaficha. Ni hiyo tu maneno ya kusema ni county inalipa fees ama ni wazazi. Na ni kwa sababu ya tupate kwa urahisi ile mambo tulikuwa tunataka. Hakukuwa na kitu ingine. Na nilisema wazi. Hawa watoto wakati walete problem kabla hiyo program iende, idara walikuwa wamekataa. Lakini wazazi wakakuja wakalia. Mpaka tukafanya mkutano na wazazi na watoto. Na nikamwambia, please, msiharibu hii program kwa sababu hii program ndo nataka ifaidi watoto wengi. Hawa watoto waliruhusiwa wakaenda. Pamoja na wazazi wao, ndio walienda kukoroga kule Finland, mpaka tukalete shida. Wakati huyo mzazi alirudi nyumbani, alikuja akapata wazazi wengine, wakasema pesa imekuliwa. Nyinyi saa hiyo nyinyi programu yenu haijafika. Requirements ya mtoto kwenda visa interview ilikuwa lazima kuwe na proof of payment of school fees. Na proof of payment of school fees, fees haikuwa inatumwa ya kila mwanafunzi. Hii ni program tulikuwa tumenegotiate ya wasingisho. Tambere ilikuwa watoto 25 kwa program moja, wengine 25 kwa program ingine. Na tulikuwa na program ingine ya welding ambayo tulikuwa tunahitaji watoto 22. Lakini baadaye university wakakubali watoto 10. So invoice ya school fees ikikuja, inakuja ile ya 25 ya wanafunzi wanafanya degree nursing, 25 ya wale wanafanya diploma, alafu ile 10 ya welding. Kabla watoto waende visa, embassy ilikuwa inahitaji tuonyeshe cheti cha kuonyesha tumelipa karo kwa university. Na university pia walikuwa lazima wapeane kupitia upande yao iende kwa immigration ya Finland. Hawa tayari watoto walikuwa wameenda. Haikuwa hata imefika wakati ya kulipa fees ya ile 40% imebaki. Kwa hivyo hawa wazazi kusema pesa ilikuwa imekuliwa, nikauliza hawa. Na hii mambo si ati hatujengage hawa. Wakati huyo mzazi alirudi, na huyo mzazi ni Mary Kipto kutoka Finland, mimi nilimuita Mary. Na tukaketi pale club. Nikauliza, Mary, wewe umesema mambo ya fees ni free. Na wewe umeenda Finland. Na ulikuwa Tambere. Na mtoto yako alikuwa hapo. Kwa nini na umekaa huko karibu wiki tatu ujachukua muda wako kwenda ku find out kwa university kama payment ni free? Akaniambia, wewe unajua niliambiwa na watoto ya Elgeyo Marakwet, hata tulikuwa na Cornelius. Nikamwambia, sasa as a parent na huko hapa, do you believe university is free in Finland? Akaniambia, you see, mimi niliambiwa. Nikamuuliza, wewe umefika, umeenda kufasanya vikundi ya wazazi, kwa nini wewe ujirudi kwa ofisi yangu? Vile ulikuja kwa ofisi yangu nikakuandikia barua.